Bwana Gashagwa na Bwana Kimani Chungwa na Run Cheriot, ya kwamba sisi kama watu wa Azimio, Raila Molo Odinga, Uhuru Kenyatta, watu waambie William Ruto aturudishie mbusi yetu ambayo aliiba kwa sababu ya Uhuru Kenyatta. Hatuwezi kukubali kumbavu kama hiyo. Bado mtapiga magoti. Niliwaambia kwa magoti unapigia Mungu, Mungu wako kazi nyingine kama unafanya raha yako siku. Hii ndio kazi ya magoti. So hatuwezi bembeleza Kimani Chungwa ili tuonge hii Kenya ni yetu. Raila Odinga anapanga, Uhuru Kenyatta anapanga. So mahali imefika Raila Molo Odinga, mimi nataka nikuambie kitu moja. Ya kwamba Kimani Chungwa amefikiria kwamba hii Kenya ni ya mama yake. Si ya mama yake. Na kama hii Kenya ni ya mama yake, hii Kenya pia ni ya mama yangu. Kama anafikiri Kenya ni ya mama yake, hii Kenya pia ni ya mama yangu. So hii Kenya ni watu wawili ambao anaweza control hii Kenya. Mmoja atakontrol na nguvu yake na mwingine atakontrol na kipesa. Hawa jamaa walijifanya wao ni wajanja kuduliko. Katika hiyo janja yao wamekosa hadi pesa ya kulipa karao. Na aibu sana, karao anakuja na power so kukata imiti, imiti ambayo alisha kata. Na nyinyi ndio karao ndio mnatufutia pesa mlipe 1060 kwa serikali yetu. Mnalipwa 30,000. Kwa serikali yetu mtalipwa 70,000 kama karao. So lazima ujue kwani tunawatetea. So Kimani Chungwa, ulisema ya kwamba mko tayari kubend ili tuongee. Masharti ambayo ni moja ambao unajua tena ni muhimu sana ni sava. Gharama maisha ende uambie wafuasi yako. Hatukupigia gharama maisha kura. Na baba ujue kitu kama hii, hatukupigia gharama maisha kura. So next time baba ukisimama kwa podium usitajie mara gharama ya maisha. Taja sava. Lazima ukue kwa serikali tununue ungo 2000. Si wamekuwa kwa serikali walikuwa wanaiba. Wewe pia kuwa ndani. Iba serikali kuwa rais. Mambo ya gharama maisha kila mtu apelekee mama yake. Hatukuchagua gharama maisha hapa Kenya. Isikuwe ya kwamba wakati watu wanaumia ndio tutajie mambo ya gharama. Wakati ulienda kwa kupiga kura, haukuona jina la Odinga kwa debe. Si uliona jina la William Ruto. So pambana na maisha ya William Ruto. Mimi ni yangu ni kutoa William Ruto. Na baba, leta kitu moja, acha kusumbuka na hao watu jambazi. Tulete bunduki. Tugawe Kenya kama imeumana. Ni nini tunataka hapa Kenya? Tulete AK-47 bwana. Nini tunapambana na watu? Na nionyo. Bwana safika onyo ya mwisho. Musungu yote ambaye atakuja hapa Kenya, kama nafikiri tutalamba matako zao, hatutalamba. Hii Kenya sio ya wasungu. Ni mbona hii Kenya ndio wasungu wanakuja kama imeumana? Wakati wanapanda William Ruto kwa kiti, hawakuji. William Ruto kisha mea ndio wanaenda. My friend, round hii tutakufa na Ruto kwa president. Na anse kusana na Martha Karua. Haiwezekani. Mtu asituletee jinga hapa Kenya. Hii Kenya sio ya wasungu bwana speaker. Musungu yote ambaye anakuja hapa sijui anaitwa nani, sijui anaitwa nani, ni walamu ama anaitwa nani? Guteri. Hiyo Guteri apeleke hiyo Guteri yako huko US. Si hapa Kenya. Hii Kenya ni ya Mwafrika. Na hii Kenya ni ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Mpende msipende. Na hii Kenya nataka kuambia bwana Raila Odinga, amua kitu moja. Niko tayari kukufa mimi kama AK-47 ili kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. So muda zututishia hapa Kenya. So we Guteri, peleka hiyo Guteri yenu, ambia Biden atutaki hiyo Guteri yenu. Hii Kenya tukutayari kuharibu. Na next time tukienda maandamano, wewe mtu ambao unajua kwamba wewe ndio unapewa tao 3 na Moses Kuria, kuja na hiyo tao 3 tutanunua nayo sanduku tukusika nayo. Asante sana. Haya.